Na mtazamaji, karibu tena katika haya makala. Niite Johnson Smart. Tunazungumzia leo makala maalum ya Madaraka hii leo Jumanne. Tunaangazia mambo mengi sana ambayo yanaangaziwa katika siku hii ya leo. Je, wewe kama mwananchi ama mtazamaji, una maazimio yapi katika siku hii ya Madaraka? Hii leo katika studio ninaye Kings ambaye ni mheshimiwa. Atatueleza zaidi ni yapi ambayo tunastahili kujua siku hii ya Madaraka. Bwana Kings. Naam, karibu. Asante. Yes. Wajihisi kivipi kama kiongozi wakati ule? Madaraka ni siku ya kujivunia kama Wakenya. Ile madaraka ambayo tulipata kutoka kwa mbeberu na tukaweza kujitawala na kupata ile naita internal self rule. Na kama kiongozi naweza sema najisikia kuwa ile uongozi ilirudishiwa wananchi, na wananchi pia wakatupatia hiyo jukumu sasa ya sisi kama wa Kenya kuweza kukua kwa nafasi za uongozi na kuwakilisha katika sehemu tofauti za uongozi, labda kwa jimbo na hata kwa serikali kuu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hivyo nasema nasikia vizuri kwa sababu sasa Wakenya wanaweza kujiongoza na kuweza kujiamulia vile maisha yao wanataka kukaa through uongozi ambao wanachagua hapa nje. Wale wanawakilisha katika hizo sehemu ambazo nimesema. Ndiyo. Wajua, sherehe zilizopita hapo awali kulikuwa na uhuru fulani wa kuongoza ama kusherehekea siku kama hii ya Madaraka. Kando na janga la corona, hapo awali sherehe hizi zilikuwa tofauti sana. Katika msimu huu ni yapi ambayo labda tunaweza kuwa tunayatarajia? Smart corona imeleta changamoto nyingi sana kwa jamii na kwa Wanakenya kwa ujumla. Corona imefanya maisha ikakuwa magumu sana kwa Mkenya wa kawaida, na sana sana Madaraka huwa siku ya kusherekea na kuangalia mahali mmetoka na ile mahali mko saa hii. Na vile umesema, ukilinganisha hizo sherehe zilizopita, ndio sherehe zilizopita na za saa hii, mimi naona hii sherehe ya leo kidogo kitu cha kwanza wale watu ambao wanaenda kuungana na viongozi na watu wengine katika sherehe hizi, namba moja itakuwa watu kidogo. Sana sana labda wengi wataona hamna haja ya kuenda pale kusherekea kwa sababu labda wamewacha kazi mahali pengine. Kuna wengine wamepoteza makazi, wengine sasa katika ile hata kuenda na ile hata furaha ya kusikia ati wanafaa waende washerekee kidogo imerudi chini. Wanasema ile morale iko chini kidogo, sana sana kwa sababu ya corona imetuweka sasa hatuwezi enda kukaa mahali pamoja. Na pia kama umepoteza kazi na hauna kitu cha kusherekea ama kuona, sioni kama wakati huu watu wataenda wengi. Kwanza ni watu 3,000 tu ambao wameruhusiwa. Naam. Katika hiyo hafla ambayo itafanyika hapo Kisumu. Sasa unaona kama ni watu 3,000 na hii ni sherehe ambayo tunafaa tukue tunasherekea watu wote, ndio kuna hizo mikakati ambazo zimewekwa na serikali na kwa watu wasitangamane wengi. Lakini sasa unaona watu 3,000 waende pale, wengine labda utaona kwa TV kama wale ambao wanatuona saa hii. Lakini sasa kitu kubwa sana ni hiyo watu kupoteza hiyo livelihood na kupoteza kazi. Sasa sijui rais atatuambia nini pamoja na mwenzake former prime minister, lakini ile mimi najua watu wanangojea sana ni labda kusikia kama kuna communication yoyote ambayo itatoka kwa rais kuhusu maybe changamoto ambazo watu wamepitia sana sana wakati huu wa corona. Ndio unajua ule wakati ambao uliwania na ukafaulu kama
kiongozi kule umoja tu. Wakati ule uongozi huenda ulikuwa tofauti, maana ni miaka kiasi ambayo imeshapita tayari. Waweza linganisha kivipi na wakati huu? Kutoka huu wakati mwaka wa 2013 mpaka 2017, namba moja kulikuwa na uhuru wa kutangamana kama jamii na kama wananchi. Ya pili, watu walikuwa na kazi kwa sababu hizo vikwazo ama restrictions ambazo zimeletwa na janga hili hazikuwepo. Watu walikuwa naweza kufanya kazi kwa uhuru, watu walikuwa na makazi. Kwa mfano, watu wengi ambao walikuwa kwa sekta kama ya utalii na ya hii ingine ya hospitality, hoteli na mambo kama hayo, walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa urahisi. Masaa ya kazi ilikuwa hakuna ile kikwazo ati unafaa ufanye kazi kutoka saa fulani mpaka fulani. So naweza sema hiyo wakati watu walikuwa wanafanya kazi kwa urahisi, pesa ilikuwa. Lakini sasa ukilinganisha na saa hii, maybe kutoka sasa 2017 mpaka 2022, watu wamefinyika. Na nikikwambia hivyo Smart, mimi ninaona kama kiongozi tunatangamana na watu kila siku, na unaona mtu alipoteza kazi, labda alikuwa dereva katika maybe tour farm, unapata kazi imeharibika, alikuwa waitress kwa mkahawa fulani, bouncers, na hata watu wa kazi ndogo ndogo. Na si lazima ati tu watu wadogo, hata huku juu watu wameathirika kabisa. So nikiangalia, nikilinganisha wakati huo na saa hii, kusema kweli watu wameumia, na watu hawana pesa, na watu wamepoteza makazi, na kama viongozi, hata si hiyo wakati wengine kufanya kazi ilikuwa rahisi, kwa sababu hata kama ni mkutano utakutana na watu, utaongea na watu. Haini sawa wakati kama huu, hata kuweka mikutano, although kuna wenzetu wanaweka mikutano, lakini sasa unajua hii ni ugonjwa ambao ipo, na sasa hata kukutana na watu na kuzungumza na hata kusikia maono yao na shida zao hauwezi kufanya kwa urahisi. So hiyo ndio ninaweza sema kuna tofauti kubwa. Wajua, umezungumzia kuhusu mikutano, na tukizungumzia hali hii ya corona, baadhi ya viongozi ambao tayari wameenda kule Kisumu katika ule uwanja wa Jomo Kenyatta na kufanyia wamechunguza kidogo ikiwa uko tayari. Tumeona baadhi yao wakivunja tu sheria ambazo tayari zishawekwa za kutotangamana sana. Lakini hawa ni viongozi ambao tunaangazia sasa hivi. Kwako wewe, ni picha ipi ambayo utaweza soma pale? Smart, ni jambo la kuhuzunisha sana kama sisi viongozi ambao tunafaa kukua kigezo ama nafaa kuonyesha jamii vile ambavyo vitu nafaa kufanyika. Janga hili lipo, na hata nini, kama wanahabari najua mmekuwa mnajua numbers amba vile ziko. Na tumeambiwa kwa sahi kuna variant ingine ya kutoka India na kutoka kule Uingereza, na imeathiri sana Kisumu. Na wale viongozi vile umesema, hao waoni ni kama kuna janga hilo, na wao kwa mkutano mtu hajavaa ile mask, hata ile ambavyo ile social distancing haipo. So mimi ninaomba sana shughuli hii kama leo ndio ameweka watu 3,000, lakini kama zile wanaziita thermal guns za kupima temperature, sehemu za kunawa maji iwe, na hata hizo mask kwa wale ambao wataingia, si lazima ati mtu akuje nao. Ninaomba sana hata pale kwa mlango ziwe, ambao wale watu wanaingia wapatiwe, na viongozi pia waendelee kuongelea kuhusu hii mambo ya ugonjwa huu, na watu waweze kujua, kwa sababu watu wengi wanategemea si viongozi. Unajua, kiongozi akisema hivi labda hiyo ni ukweli. Sasa unajua, kama kiongozi anaonekana pale juu yeye ndiye afanyi vile inafaa kutakiwa, unajua sasa inakuwa ngumu kidogo. Wanaomuiga ni wengi pale chini. Naam. Ndio hiyo sasa. Unajua kidogo, sherehe kama hizi pakubwa sana hapa nchini zinatarajiwa kuleta manufaa kwa mwananchi wa kawaida, ambaye kwa mara nyingi ameitwa Wanjiku, ambapo tukijaribu kuangazia madaraka siku hii,
kuna manufaa yoyote ambayo kwa kweli Wakenya wanastahili kuyatarajia? Na kama yalikuwepo hapo awali, yako wapi? Ama ni kusema tuna kuendelea kusema, wajua? Swali gumu hilo, Smart, eh? Kwa sababu serikali, mimi kwa maono yangu, ningeomba sana mambo ambayo yataongelewa leo iwe ni mambo ya kusaidia jamii, na haswa wale wako kwa biashara. Na mambo hayo ni kama gani? Kwa mfano, watu wamepoteza makazi, wale wako na kazi, wako na biashara, wana kwa kimombo wanasema wana struggle. Mimi ningeomba sana rais kama angeza kuongelea sana sana iwe kuna mikakati ambayo ya kusaidia jamii na wale ambao wako kwa biashara na wale wako kwa makazi, kwa kimombo wanasema stimulus. Kama kuna hizi pesa ambazo tumeona zimetoka kwa katika sehemu tofauti, World Bank walitoa pesa, serikali ya China pia ilitoa pesa, IMF ilitoa pesa, kama hizi pesa zinaweza kutumiwa kupatia hawa na biashara ile boost kidogo ya pesa. Kuna pesa nyingine imekuwa umeuliza hapo awali ilikuwa namna gani. Hapo mbele corona ilipoanza, kulikuwa na pesa kidogo ambayo walikuwa wanapatia vijana, na pesa hii ilikuwa inapewana kupitia ofisi za chief na viongozi wale wa bunge, wa national government, na ilikuwa 3,000 kwa kila mwezi. Siwezi sema ni kidogo na pia siwezi sema ni nyingi, lakini at least ilikushon watu. Lakini sasa unaona njia ya kupeana hii pesa, kwa sababu hata niko sure watazamaji wengi wale ambao wanatuona, vijana walikuwa nasema kutoka mwaka 18 hadi 29. Lakini sasa ile process ambayo hii pesa ilikuwa inapatiwana haikukuwa inaeleweka vizuri. Juzi tumeona pia wasanii wa mziki walikuwa wameambiwa kuna pesa kidogo ambayo watapatiwa. Unaona sasa sekta tofauti tofauti, kama kuna wanamuziki, kama kuna watu wa jua kali, kunafaa kukuwa na ile framework mzuri ambayo hata tunajua huyu kweli ni mwanabiashara wa sekta fulani, ambao kama kuna pesa yote ya kumsaidia kutoka kwa serikali iwe inakuwa channel na njia mzuri ambayo tunajua ipo. Ya pili ni kwa zile biashara kubwa kubwa. Kubwa kubwa, for example, kama yinyo wa habari, pia yinyo naweza semekana mko kwa sekta ya journalism, na hakuna biashara ambayo haina mkopo kwa hizi benki. So pia mimi ningeomba labda kama leo rais angezungumzia hizi commercial banks ziweze kurelax zile repayment periods za wale walikuwa wamekopa. Kama wanaweza zungumza na wale ambao walikuwa wamekopa, kama ni hizi ma industries, wapatiwe hata watu binafsi, wapatiwe iwe relaxed kidogo, waweze kupewa extended repayment period, na hata kama kuna zile interest ambao walikuwa wamewekewa wanafaa walipe, kama zinaweza kuwa relaxed kidogo. Pia mimi ningeomba sana kama labda rais ako pale na pia labda kiongozi wa mrengo wa upinzani pia yuko hapo, kama anaweza zungumzia hiyo, and then labda rais pia aongee na governor wake wa Central Bank, bwana Njoroge. Kama hizi ni vitu ambazo zinaweza toka juu zikikuja chini, inaweza kuwa mzuri. Hata juzi kumekuwa pia na mambo ya sports, ndio sasa hii imefunguliwa, na Smart inaweza kuambia vijana wengi sana wanategemea michezo. So pia hii mpira kidogo imefunguliwa, lakini sasa hizi clubs nyingi zao ni community clubs. Unapata hakuna hata pesa kidogo ile ambayo wanafaa kupatiwa, wamepewa na serikali ili waanzie kutoka mahali walikuwa wamesimama. Nafikiri miaka 2 ni nyingi sana kama una any source of income. Ni mingi sana. So mimi hivyo ndio kwa upande wangu na nasema iko hivyo. Wajua kuna mengi wewe na mimi tutarajia kwanza kabisa. Ambayo huenda wananchi wa kawaida kule chini hawajajua haya mambo. Tukiangalia tu kwanza, kuna hali ambayo imekuwa kwa mushkem kutoka Kemsa yaje hivyo, lakini bado hatujajua hizi hela zilienda wapi. Kuna hili swala pia la gavana wa Wajir, ambaye kwa sasa hivi pia kuna hali ambayo haieleweki, ni heti kidogo katika hali za uongozi.
sijui vijana ambao wanatarajia kuwa viongozi katika hali ama siku za usoni, wanatarajia yapi haswa katika siku hii? Vijana haswa, nikizungumzia vijana ama ni kama naongea na kijana ambaye anatutazama leo, namba moja, vijana wanafaa wajue ile msemo ambao walikuwa naambiwa kitambo ati vijana ni viongozi wa kesho. Nafai, kwa mtazamo wangu nafai kuwe vijana ni viongozi wa leo. Kwa sababu wana smart, kwa hizi political processes nyingi ni vijana huwa wako involved. Na wakati mwanasiasa anataka kukimbia pale nje na kufanya makampeni yake na kuomba kiti, watu wengi ambao huwa wanatumika ni vijana. Na mimi kama kijana ningependa niambie vijana wenzangu pale nje, wanafaa waanze kujiangalia kama hao. Kama kiongozi anakuambia anataka kiti ama anataka kufanya hafla fulani ya kisiasa, anafaa awaelezee mtazamo wake akishapata kiti itakuwa namna gani. Sio tu kutumiwa vijana, wanatumiwa maybe kufanya vurugu na mambo kama hayo. Na vile umeuliza, kama sahi tunaona mambo ya kumekuwa na different scandals kama ya Kemsa, ukiangalia hawa viongozi wengi na hata mimi nitajiweka hapo ndani, viongozi huwa wakishapata kiti unapata hata zile deals nyingi ambazo wanaenda kufanya huko hazihusu vijana. Na smart sa, wakati kiongozi anajihusisha na corruption ya aina yote ile, ni kijana ambaye ataumia pale nyumbani, ni mama ambaye ataumia, kwa sababu hii pesa ambayo inatumiwa inaibiwa pale juu ni pesa ambayo ingefanya mambo nyingine kama pale mtaani, labda ingetengeneza, kama ni kijana ambaye anajihusisha na sports ingetengeneza labda kiwanja, kama ni ukikuja pande ya hospitali unapata labda ingetengeneza dispensary, kama ni madawa unapata madawa sasa yako pale kwa hospitali na mambo nyingi. So vijana, mimi ningependa vijana waache kujihusisha na viongozi ambao wale wako nje kuwasaidia, waangalie maono, kwa sababu smart hawezi sema ati mimi kama kiongozi labda pale nyuma ulisikia, naweza sema ni kama wewe labda kwako nyumbani unataka kuandika mfanyikazi na unaambiwa huyu mfanyikazi umemleta pale kwako, alafu ndugu yako ama rafiki yako fulani anakupigia simu na kukuambia bwana smart, huyo jamaa umemwandika kazi ama unataka kumwandika kazi, mahali alikuwa anafanya kazi awali kuna mifugo ilipotea ama kuna mbuzi ilipotea ama ng'ombe ama mambo kama hii. Sasa wewe smart na umeshasikia hiyo background ya huyu jamaa na tena unataka kumleta kwako akufanyie kazi. So hiyo ndio iko similar na uongozi, kwa sababu hakuna namna utasikia ati Kingsley hapo awali alikuwa na kesi fulani ya ufisadi and then sasa amejiweka mbele yenu anataka mumchague, lakini already mnasikia pale nyuma huyu jamaa alifanya mambo moja mbili, na mwajua na mna ushahidi, na mna ushahidi. Kosa la nani? Sasa kosa ni letu sisi, ndio kwa sababu mimi nasema vijana pia waweze kuangalia sana kuhusu mambo ya wajia. Maybe hatungezungumzia sana kwa sababu pia iko kotini kishikilia pale kwa kweli. Tutaangazia pia upendo uliopo katika viongozi. Nachukua pumziko ndogo kisha tunarejea. Asante. Na mtazamaji, ni mimi hapa Johnson Smart katika makala ya Madaraka siku kuu hii ya leo Jumanne. Usibanduke.